Kweli neno maisha ni fumbo kubwa sana, kwani kwangu imekuwa kila kukicha afadhali hata ya jana. Tazama ninavyoishi kwa tabu, kwa mahangaiko yote. Mungu nifanye wepesi katika dunia, nije niishi ninavyotaka mimi. Nimekuwa kama kinda la ndege lililoachwa na mama yake. Tazama mandazi chache nimeuza, lakini sioni pesa. Tamweleza nini bosi? Hata kama nikimweleza, hivi kweli atanielewa?